Nalu hana kubo ugiriche. Koyo mpayo kwa nisanga haka ya mwanonda. Mayo? Mayo kihangu kwa kusanga. Wale mzo chawi ya. Kwa nisanga haka. Ale ilalamika, unke wako ya teho, ubalizu kwa. Ate namo na haka ya talalireho. Hamobebe wamo na kukwe noruizi raha mwako. Duhu. Yainu nene getu unke wangwa chawula na tinamo nire, na tamo nire gete. Nile, yani uizaga nunenu kuchauru huku mwane uiza wanja kunibugiri ja kwamba. Ubalizo kwa amo naga na tamo nire. Na kama angikuwa mimi na kula menta balizo kwa. Ninge nguambia kwa sababu chaura mimi ni rafiki yangu. Ninge nguambia kwamba na anore lakaduni bate ubalizo kwa rija sehemu tebe na tamo nire sehemu yose yose. Ata tebi ya getu kwa ajaga. Yale tuwele katini ya. Kwa ungeaka ni wira giki, hamubebe wigwire. Angomu na mwani wakipindi esho okitimu. Angwale mwumu mbengu mwizile. Yani mayo, uri wirambo, ningiriri lwenguvo. Yani okitimu sawasawa na mareba. Yani ile nirire bari yashoka gahangu mzengugu. Yani uranda duka yombera ka stimu kiza ko bipya geto mzengo pyugwe no gugu. Kimbe ni ne yose kize do kwe taki. Aremo. Nangwi kwako neno chaula ani uraga geto. Na kabonere heru neno le wakena kako. Ne shondo kiro kwamba ndivo jado shikoro shimo. Akakitimbo akena kosa wanakadirwa akafina. Yana kafina koi, ulukuma hadoni iwe tayari. Ulukuma haduni gogo domi anza koi kamara, haka kitimbu lulu. Yana koi kataloraga, na kanje kakwe ngubebu kadebile, katajaga bugeni geta kena kako. Kashoka hangu mze ngugu. Eshide toke yaki. Ureshi kumbuke shipindi shena kakiza, kiza kuba hoga nyapiyama salabanike bamu umu. Abi mbate valizo kwa nungwei kuhungu ganyadu. Nure mi kakangu ganya duho. Nungke wane angu mbate kwa kakangu umemena. Angi kashoka kakangu mzengugu. Sasa loro nene naruha na kuele geki. Loro uraje. Ukakeme ukumu ukireja udebo kwa shikirile kutimbu. Nonene dina shida ya kumona. Ulandimu nkono ulula mpande kunengele. Hangi nade na kanchore kwenu koko, ngo radi zedongwe itoko yibona na angu. Kano getura izo kitimbo wa shijijeshi. Yani natenebe kila mnodo wako yu wako ya kuwemba na kuyomfa hata dongwe ingwene kere. Aba angeno kuyobo na doho ndoho. Imbele tuawe la gobe sato yedu rumba rumba. Tuawe la gaba kima utadebile koga, kashoka ka hangi na manu kato gako. Kulepa hangi shire ndelea onduku. Wateko kujimeja kila mwene kile domu mzengu. Na kwele roga maune na kujana kana kano na ramwe na huku hira. Koi ima domu kono mwene. Mwene nende haku mwona. Tawanahe nengo jaka na wai kuno kukaya mara mwoto. Nahene wabe choku nitekereka. Sawa. Tole olo. Nahene. Nakesele jake kukukaya.